DRC. Ndugu abiria, karibu stesheni ya John Pombe Magufuli. Habari, karibu SGR, EMU, Samia Express. Karibuni. Ndani ya treni yetu tumezingatia huduma za watu wenye mahitaji maalum. Ukiangalia hapa ni sehemu ya watu ambao hawaoni. Lakini pia tukiingia kwa ndani tunaweza kuona kabisa kuna sehemu ya kubadilishia watoto, lakini pia kuna sehemu ya watu wenye ulemavu. Na kwa upande huu kuna sehemu ambayo unaweza ukabadilishia mtoto. Unaweza kumweka mtoto hapa, then ukambadilisha. Ukimaliza utafunga, utarudisha. Lakini pia kuna bomba hapa ambayo unaweza ukaswitch ukanawa mikono yako. EMU Samia Express. Na kwa watu wasioona tumezingatia mahitaji yao maalum kwa kuwekea alama ambazo wanaweza kutumia kutembea ili kuingia ndani ya treni. Lakini pia katika station yetu tumezingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu. Tuna viti ambavyo vinaweza kuwasaidia kuingia ndani ya treni.